So I've just arrived in Marsabit Town and I've booked a room, and here, the cheapest rooms ni zile unaweza lala wawili. This is 500 each, and this is for the ladies, and the other ones are for men. They're for ladies and for men, and self-contained here is 1500. So me, I just decided to pick this one. Then I proceeded to a hotel or a restaurant, which is called ni wapishi basi. Utanisaidia na nini kijiko? Alafu imepoa. Ni imepoa. Si moto? Nilikuwa na chemsha, nilikuwa na pasha moto ndio ulikuwa. Ah, nataka moto. Nilirudisha jamu. Ajam. Hii wanaita gita. Gita sasa ndo hii. Ninaitwa Angela, Ethiopia. Sasa si ni kubwa sana. Sio kubwa. Gata hii. Aya. Naitwa Angela, Ethiopia. Angela. Nilikuwa nimeenda Ethiopia juzi nika sio wanaita Injira. Angela. Lakini hii inakuanga imechacha sana. Sio sana. Ina chacha, lakini huko Ethiopia imechacha zaidi. Huko kawaida.
Munapika aje? Mimi napika tu kwa sufuria mbili kubwa. Wa? Chiquei.